Usimkatie mtu tamaa ndio kauli ambayo pengine siku ya leo tunaweza tukaanza nayo kuweza kuwazungumzia timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 maarufu kwa jina la Serengeti Boys, kutokana na kile ambacho wamekifanya ama ambacho wanaendelea kukifanya huko nchini Morocco katika mashindano ya mataifa huru ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17, ambako mpaka hivi sasa ndio timu pekee ambayo imekata tiketi katika kufuzu katika hatua ya robo finali ya mashindano hayo, lakini pia katika mashindano ya kombe la dunia la vijana mwakani 2027 huko ambako watakwenda kushiriki. Tunakwenda kuangazia performance ya timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 katika mashindano haya ya AFCON. Kitu gani ambacho mwalimu Nsangazero amekiongeza katika kikosi hiko cha vijana? Niko hapa na Shabel Daniel, jina langu ni Leopard John, na nyuma ya kamera ni Yusuf Ramadhani Mpuma. Shabel, grassroots hatimaye kuna mwangaza ambao naweza kusema tumeanza kuupata. Vijana wamekuwa wanaonyesha kiwango ambacho kinawashawishi wengi. Tuanzie hapo. Misingi imara inajengwa kuanzia hapa, ama ni ile motivation ambayo vijana wameingia nayo kwenye haya mashindano? Nafikiri ni maandalizi. Yani mafanikio hayawezi kutokea kama hujajiandaa kufanikiwa. Yani kama hujajiandaa kufanikiwa, mafanikio hayawezi kukutana na wewe. Kwa hiyo hichi ambacho kinatokea kwa Serengeti Boys, vijana wetu ni matokeo ya maandalizi mazuri tokea chini huko kwenye grassroots, kwa sababu shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa kimichezo ambao ni serikali, vilabu, wametengeneza program nzuri za ushirikiano ambazo zinasaidia kupatikana kwa vijana wenye vipaji, vijana ambao wanakwenda kulelewa kwenye vituo vya mpira ambavyo vipo chini ya shirikisho Kigamboni, Tanga na maeneo mengine. Kwa hiyo hii yote ndio imepelekea kuona matunda ambayo tunayaona kwa Serengeti Boys ambao wanatuwakilisha vizuri huko kwenye mashindano ya vijana AFCON nchini Morocco. Na sio tu vijana kutuwakilisha vizuri, lakini pia support ambayo wamekuwa wakiipata kutoka kwa Tanzania, lakini support kutoka kwa serikali ambayo imewezesha pia maandalizi yao kuwa mazuri sana safari hii, kuanzia kambi za maandalizi, kuanzia mechi zile za kirafiki ambazo walizipata za kuandaa, kama mechi ile Ivory Coast, mechi ambayo walicheza pia na I think Cameroon, Misri, zimewajenga vizuri hasa kwenye utimamu wa kimwili na ule mpira sasa ambao wa kiushindani ambao unatarajia kuona kwa vijana umeonekana kuanzia kwenye mbinu, kuanzia kwenye issue za kiufundi, lakini pia katika utimamu wa kimwili. Wachezaji wetu wanaonekana wanakopa vizuri sana kwenye mechi hizi za awali huko Morocco. Sawa, mwalimu Elineza Nsangazero ameongeza kitu gani hasa kwa vijana hawa na hadi sasa kuweza kuwa nuru katika kuelekea mashindano haya muhimu kwa taifa? Nafikiri vijana tayari wana vipaji. Sasa kama vijana tayari wana vipaji na wameonekana kwenye vituo tofauti tofauti, kitu cha kwanza ambacho mwalimu amekiongeza ni kuipatia timu muunganiko. Lakini ukiachana kuipatia timu muunganiko, kuifanya icheze katika namna nzuri ambayo ni inavutia kutazama. Na kama inavutia kutazama, ina maana pia lazima iendane na kuleta matokeo. Kwa hiyo unaposhinda alafu pia unacheza vizuri, nafikiri ni fahari kubwa sana kwa mwalimu. Tofauti na ile kushinda alafu zile concept uzioni za kiufundi, za kimbinu uzioni kwa wachezaji wako. Lakini ukitazama Serengeti Boys kwa mwalimu Elineza Nsangazero, unaona concept zote za kiufundi, za mbinu zinakuwa applied na wachezaji wake ndani ya kiwanja. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa sana ambacho binafsi nakiona kimeongezeka, tofauti na misimu mingi ambayo timu za vijana zimekuwa zikishiriki mashindano haya 2017, 19, lakini pia 2025. Yani kuna kitu kiko kinakosekana ambacho safari hii kinaonekana kwa mwalimu Elineza Nsangazero ambaye so far nadhani naye pia ukiachana na timu kufanya vizuri, naye pia ameanza kuzungumzwa kama miongoni mwa makocha wa kutazama kwenye mashindano haya kwa kile ambacho vijana wake wamekuwa kikionyesha katika michezo hii miwili ya mwanzoni katika kundi C. Sawa, rekodi imevunjwa ya kutokutinga katika hatua ya robo finali kwenye haya mashindano. Hatimaye vijana hawa wamekwenda kutupa heshima kama taifa. Pengine tutegemee nini hasa zaidi ya hichi ambacho wameshakifanya mpaka hivi sasa? Mwendelezo wa kupata matokeo kwenye kila mchezo kwenye haya mashindano, ama kitu gani labda ambacho cha ziada tukitegemea kwenye hii?
Nadhani hawapaswi kubweteka. Wanasema kubweteka, kuridhika yote. Lakini wazungu wanakuambia the tough test is yet to come. Yani majaribio magumu yako mbele, kwa sababu hizi timu mbili ambazo wamezifunga, Angola na Msumbiji, kwa graph yetu ya mpira tulipo kwenye mpira wa vijana na haya mataifa mawili ambayo tumeyafunga, si tupo juu kuliko Angola, kuliko Msumbiji. Kwa hiyo kulikuwa kuna nafasi, Tanzania inapewa nafasi mbele ya mataifa. Sasa mechi ijayo tunakwenda kucheza na Mali. Yani watu pia wanataka kuona kile ambacho tumekionyesha kwenye mechi mbili tunaweza kukionyesha pia dhidi ya African Giant kwenye soka la vijana kama Mali. Unaachana na Mali, tunakwenda kwenye hatua za mtoano. Kuna timu pia nazo zinaonekana zimefanya vizuri. Kuna Algeria inaonekana ni ya moto, kuna Ghana ya moto, kuna Senegal, Ivory Coast zinaonekana pia ni timu za moto. Tutaweza kushindana nazo? Haya ndo mataifa ambayo ni ya moto sana kwenye soka la vijana la Afrika. Kwa hiyo muendelezo tu, na vijana wanapaswa kuendelea kuwa encourage, kusapotiwa, kuandaliwa zaidi kisaikolojia, kutobweteka na haya mafanikio madogo ambayo ameyapata mpaka sasa hivi. Sawa. Kwa uchache mno tumzungumzie kiwango cha Hussein Mbegu, bwana mdogo huyu, mlinzi wa kati wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwalimu wa kwanza kuona kiwango chake alikuwa ni Fadlu Magnan Davis, ambaye ndiye aliyemotivate hadi kupandishwa kuja kwenye timu ya vijana. Namna gani tunaweza tukamuelezea Hussein Mbegu hasa kwenye mashindano makubwa kama haya kwa upande wa vijana? Nafikiri ni mchezaji ambaye anacheza beyond umri wake. Si kama watu wananielewa hapa. Ni mchezaji ambaye umri mdogo, kiwango kikubwa ambacho akiendani na umri wake. Kwa hiyo ameisaidia sana, anasaidia sana. Ni mchezaji ambaye nadhani hizi mechi chache ambazo amecheza akiwa na Simba kwenye senior, kuanzia zile za pre-season, kwa sababu alipata sana nafasi chini ya Fadlu kwenye mechi za pre-season, kucheza dhidi ya timu nyingine kutoka mataifa mengine, mechi za kimataifa, mechi za muungano, anacheza na wakubwa ambao hawalingani na wewe kwa umri wake wa miaka 16, zinamjenga zaidi mchezaji na kumtengenezea confidence. Ni mchezaji mdogo kwenye timu ya taifa ya vijana, lakini ana uzoefu wa mechi kubwa za kimataifa kwenye club level. Kwa hiyo kidogo kuna kitu cha ziada ambacho anakiongeza. Ndio maana umeweza kuona kwenye mechi mbili zote tumemaliza na clean sheet. Wamezuia vizuri, wanazuia vizuri Tanzania, akiwemo Hussein Mbegu ambaye huku nyuma ukimtazama kwenye hizo mechi mbili anacheza kama kaka kiongozi. Yani ni mchezaji ambaye kama vile mda mwingine anawachukua wale, anaelekeza nini cha kufanya, anaelekeza bana, tukiwa kwenye nyakati hizi tunazuia hivi. Anacheza kama kiongozi ambaye ana kitambaa mkononi. Sawa. Shabel, kwa ufupi tuseme ile project ya bodi ya ligi na TFF imelipa kuwa na vijana kwenye benchi la ufundi hata kama hawachezi, wao ni sehemu ya mchezo. Kidogo kuna uzoefu ambao unaongezeka. Inasaidia. Sawa. Hao ni vijana Serengeti Boys ambao wameendelea kuwasha moto katika mashindano ya AFCON kwa chini ya umri wa miaka 17 huko kaskazini mwa Afrika katika nchi ya Morocco, na tayari wameshaweka rekodi ya kutinga katika hatua ya robo finali ya mashindano hayo, lakini pia tayari wameshakata tiketi kushiriki mashindano ya kombe la dunia kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 ambako yanategemewa kufanyika mbeleni ama siku zijazo. Naitwa Leopard John, nilikuwa hapa na Shabel Daniel ambaye kama mchambuzi kinara, bila kusahau nyuma ya kamera alikuwepo Yusuf Ramadhani Mpuma. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi.